Ayubu mstari wa kwanza na wa pili. Ayubu sura ya 42 mstari wa kwanza na wa pili nitasoma. Anasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Tarudia, Ayubu sura ya 42 mstari wa kwanza na wa pili. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Bwana alibariki neno lake. Na ninataka nizungumze kitu kinachosema usiwe na hofu na Mungu wako. Usiwe na hofu na Mungu wako. Ndicho kitu ambacho nataka nizungumze asubuhi ya leo. Na ninaomba uwe makini sana kunisikiliza, kwa sababu kuna kitu naamini Mungu amekusudia kukifanya kwenye maisha ya mtu fulani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiwe na hofu na Mungu wako, au unaweza kusema mashaka na Mungu wako. Na tunaposema hofu huwa inaanzia ndani kwenye hisia, ndiko hofu inapokuwa, na ikishakuwa kwenye hisia inakuja kwenye akili. Ikishakuja kwenye akili inakuja kwenye maamuzi. Ndipo hapo utaona sasa mtu anasema, jambo hili sitaliweza, jambo hili itakuwaje, jambo hili sijui nini na nini. Anakuwa na mashaka, anaanza kuhofia juu ya kitu fulani ambacho anaweza akawa anakiona au hakioni. Mashaka yanaanza kuwa ndani yake. Kwa hiyo hofu huwa inaanzia ndani kwenye hisia, na kila mtu ana hisia, kila mtu ana akili na maamuzi. Hofu ikisha tawala, inachukua maamuzi kwamba hili jambo sitaliweza. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nataka kuambia kwamba usiwe na hofu au usiwe na mashaka na Mungu wako. Lazima hisia zako na akili yako na maamuzi yako yatambue kwamba haitakiwi niwe na mashaka, niwe na hofu juu ya Mungu ninayemwamini. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ayubu anaandika kitabu hiki, sura hii ya 42, akiwa amekutana na misukosuko mikali. Huyu Ayubu, kumbuka, alikuwa ni mtu mkamilifu. Biblia inasema siku moja Mungu anamtana shetani, anamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani anamwambia, nimetoka huko ninazunguka. Mungu anamuuliza, umemuona mtu wako Ayubu mkamilifu? Shetani anamwambia, yupo hivyo kwa sababu umemwekea walinzi. Toa ulinzi wako alafu utaona. Mungu anatoa ulinzi kwa Ayubu. Ayubu anaingia kwenye jaribu kubwa na zito sana. Anapata shida, pigo la kufiwa na watoto wake wote. Anapata pigo la kufiwa na wanyama wake wote. Anapata pigo la kusalitiwa na rafiki zake, na mke wake anamsaliti pia. Kwa hiyo Ayubu anaingiza mashaka, na ndio maana nafika mahali Ayubu anajilaumu sana, anamlaumu Mungu sana, anakata tamaa, anaanza kumuuliza Mungu, anailani siku ambayo mimba ilitungwa kwenye tumbo la mama yake. Kwa hiyo Ayubu, kwa sababu ya yale mashaka na hofu aliyokuwa nayo, anajikuta anachukua maamuzi ya kuanza kumlaumu Mungu, na pengine akaanza na kulia kwamba kwa nini mimi ninapitia mambo haya, kwa nini mimi nipo katika wakati huu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa anapofika kwenye sura hii ya 42, anaona jinsi ambavyo Mungu huwa anatenda mambo, anaona namna ambavyo Mungu huwa anahusika na maisha ya watu.
kuzuilika kwa namna yoyote ile. Watu wa Mungu, hakuna kitu kinaweza kikazuilia Mungu asifanye jambo kwenye maisha yao, na hakuna kitu kinaweza kikazuilia makusudi ya Mungu yasitimie kwenye maisha yao. Kwa hiyo kile Mungu amepanga kukifanya kwenye maisha yako lazima kitafanyika kwa namna yoyote ile. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na kusudi lolote ambalo Mungu amelikusudia, hata kama wanadamu watalizuia, haliwezi kuzuilika. Unaelewa kitu nazungumza? Kwa hiyo Ayubu anatambua ukuu wa Mungu, na hapa nikawa najifunza mambo kama matano. Jambo la kwanza, nikawa najifunza kwamba Ayubu alitambua kwamba ufahamu wa Mungu si kama ufahamu wa wanadamu. Unajua, mwanadamu anaweza akafikiri alafu akafika mahali fulani, kufikiri kwake kukaishia hapo, lakini Mungu yeye kufikiri kwake hakuna mipaka. Lakini pia nikawa najifunza kwamba Ayubu anaonesha hali ya toba na kunyenyekea kwa Mungu, kwa sababu huku nyuma amemlaumu sana Mungu, huku nyuma ameonesha kutokuwa na mashaka na Mungu wake. Kwa hiyo anaamua kurudi kwa Mungu kwa namna ya kutubu, alafu na kunyenyekea mbele zake Mungu, ili ionekane kwamba Mungu ni mkuu sana. Amina. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, anasema kwamba nilikuwa ninasikia kwa masikio yangu. Kusoma mstari wa 5, nilikuwa ninakusikia kwa masikio tu, bali sasa hivi nimekuona kwa jicho langu. Kwa maana hiyo, huyu Ayubu alikuwa anasikia Mungu kama story, alikuwa akisikia watu wanamhadithia kuhusu Mungu, lakini sasa anasema nimekuona. Kwa namna nyingine alikuwa bado hajamjua Mungu, lakini sasa anamjua Mungu kwa uzoefu, kwa uzoefu. Na hicho ndicho kitu kinachotakiwa, na ndio maana hata mwandishi wa Zaburi anasema kamba za mauti zilinifunga, nikamwomba Bwana naye Bwana akazifungua hizo kamba za mauti. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, inaonyesha huyu mwandishi wa Zaburi anamjua Mungu kwa uzoefu. Anasema katika shida yangu nalimwita Bwana, naye Bwana akaniitikia, akaniponya na kuniweka katika nafasi. Kwa hiyo anamjua Mungu kwa uzoefu. Na mahali pengine mwandishi wa Zaburi anasema kwamba nikiangalia kazi za mikono yako, ninatambua kwamba hakuna kama wewe. Kwa hiyo zile kazi za Mungu anazozifanya kwa mikono yake zinathibitisha kwamba huyu mtu, baada ya kuona hizo kazi za Mungu, anamjua Mungu kwa uzoefu, knowing God by experience. Amina. Jamani, Bwana asifiwe sana.